kwanza wewe usinifanyie munkari mimi. Na mimi sikufanyia munkari. Sasa basi labda usisema. Ah, useme lakini usifanyie. Mimi usinifanyie hivi. Ah, usiseme mimi sikuwa kituo. Sasa hiyo ni tabia yangu sasa wewe ukiniambia utaona kama nakuletea munkari. Ah, uzungumze kwa lugha inayotakiwa. Basi na mimi nazungumza kwa lugha inayotakiwa. Hapa nyinyi mmekuja. Nyinyi ndio watu ambao mmekuwa hapa na serikali kuwasaidia wananchi. Naam, na sijakataa kama ni kuwasaidia wananchi ina maana ionekane serikali kweli inasaidia wananchi. Na sijakataa kuisaidia wananchi. Kwa nini leo mama afike kuzaa nje hajahudumikiwa na yeye katoa taarifa mimi nataka kujifungua? Kwa nini azae nje? Tizama, kwani hapo alipokuja yeye? Yeye kaja, kaletwa na nini? Halafu baadaye mimi ndo alikuja kaletwa na mwenyewe wenye mzazi. Mzazi nani? Yaani wewe ni jamii. Ehe, kaletwa na jamii. Ehe. Jamii ndio inozalisha. Mie ndo naizalisha. Ehe, sasa wewe unasema kaletwa na wenyewe jamii. Kaletwa na jamii yenyewe ndio ilomleta. Ehe. Na hili tatizo wao wenyewe ndio walochelewa kwa sababu wao wenyewe miema 24 nipo. Jana nalala hapa, namka hapa, sina mwezi. Kwa hivyo ninakwenda zangu kubadilisha nguo. Mpokwenda kubadilisha nguo, wao wakaleta mzazi na waponleta nikamwambia, "Haya wakaleta gari wakanichukua akija. Sasa mzazi pengipoti azaa hata nje hata wapi kwa sababu hata uko wete mtu azaa chini." Kwa hiyo ni jambo kama ni jambo la kawaida tu. Okay. Jambo la kawaida? Eh, ni jambo la kawaida tu. Mara ngapi mlishtakiwa? Ah, ndio nakwambia kwa upande ngoja naulize hivi kwa sababu wasema kama wete wajifungua, wapi wajifungua, ina maana hichi ni kitu cha kawaida au sio? Hapa si kitu cha kawaida. Eh. Yaani wewe hili la leo umelichukulia vipi wewe? Kama mzazi, kama mwanamke, kama wewe ndio unaosimamia hizo hizo. Wewe umelichukulia vipi? Mimi nilichukulia tayari alikujaomba huduma na miaka nikimbilizia nkaja. Ah, yani wewe umelichukulia ni kitu cha kawaida au ni kitu ambayo pengine kingeweza kuleta madhara zaidi kwa sababu yule mama kazaa kwa njia ambayo si sahihi. Kazaa pahali ambapo si sahihi. Kajifungua yule mama Mwenyezi Mungu amjalia kwamba kajifungua salama na mtoto yuko salama. Ungekwenda watu wawili ingekuwaje? Serikali ingesema nini sasa? Ingebidi itoe tamko. Na anapokufa mtu kwa uzazi ina maana ijulikane sababu kafa kwa sababu gani? La. Hawezi kufa mtu kwa uzembe wa mtu. Huna si uzembe. Acha niseme. Ushasema wewe. Acha niseme. Dajinenea wewe ni dadangu lakini nakwambia lazima nikuchukulie hatua. Nichukulie. Ehe, kwa sababu gani? Huwezi kufanya vitu kama hivi. Nichukulie. Ngoja nikwambie. Uzembe mnaofanya na dharau mnaofanyia wananchi haiwezekani. Leo unajibu kauli ile kwa sio. Nakwambia wewe ni mtu mzima. Wewe dadangu ushajifungua. Unajua uchungu wa mtoto? Naam. Wewe unajua uchungu wa mtoto? Wewe ushajifungua una watoto. Na ndio maana nikawajibika masaa 24 hapa kwa sababu wewe unajua. Nasema hivi, unajua wewe acha munkari. Sasa kwa nini wakisema acha munkari? Acha munkari. Unakwambia acha munkari kwa sababu gani? Wewe umeletwa hapa unalipwa mshahara na serikali. Serikali inakulipa wewe. Na wajibu wako wewe ni kuhudumikia watu, sio wewe ufanye hivi unapofanya. Mimi hapa nimekuja na watu wewe kujua unachokizungumza hapa. Usione kwamba huyu ni salama. Mimi nimekuja kizazi. Sioni kama ni salama. Shenfam, naona kama nikimshinda hujahi kujati. Na jengine ninachotaka kuambia, hichi kituo msikifanye kama ni kituo ambacho mtu hapa kuja kumpa adhabu. Mumeletwa hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Serikali imani yake ni kubwa kwamba imejenga vituo kwa ajili ya kusaidia watu. Sio kuja kunakamisha watu. Leo mnapofanya vitu kama hivi si tunakuwa hatuelewi. Kama daktari leo anaacha field yake anakwenda fanya vitu vilivyokuwa havieleweki, haiwezi kutukua kubali sisi. Eh? Leo nyinyi mnavaa fulana, mnavaa nguo zokuwa hazitakiwi kwenye hospitali, unamaanisha nini? Eh? Halafu mambo hayo mnayoyafanya jirekebisheni. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya watu. Na unapowekwa pahali na maana taasisi inakutegemea. Leo kama wewe unafanya vitu kama hivyo, halafu mtu unakuja unamfanya hivyo, unasema ah ni kitu cha kawaida tu kwa sababu shauri kutokea. Hasicho kitu cha kawaida. Na ndo maana tukawa tunajiuliza kwa nini sisi namba kubwa ya watu wanajifungulia majumbani? Sababu moja ni hiyo. Ushughulikiaji wa watu sio mzuri. Huku jungoni nina napata ushughulikiaji wa watu sio mzuri. Na mimi ninachotaka kukuambia haya maneno unaonijibu ndio unawajibu watu. Taarifa sisi tunazo. Na huyu majibu anayo aliyokuwa ananijibu ndio ambayo mnawajibu watu. Hamupaswi. Hamupaswi. Hamupaswi wala haitakiwi. Sisi viongozi tunatakiwa kuwajibika ipasavyo. Serikali imeweka eneo kwamba kuwapunguzia masafa watu wasende wote. Leo mmewekewa kituo hapa, mnaona kwamba ni jambo ambalo ni jambo ambalo ni kawaida tu. Kakuita mzazi, nataka kujifungua. Wajibu wako wewe hata kama una nini, acha. Kujifungua ni priority ya mwanadamu. Si kitu kingine chochote. Na nyinyi ambao mmepewa code of conduct, mmepewa ethical.
hizo ethical ndio tunatakiwa sisi tulizozisign tuzifanyie kazi. Nilikuta nilikula hati ya kiapo kwamba sisi tutawajibikia na hii ni kazi ya wito. Unapotoka sasa ukao wewe unasema maneno mengine, mimi mwenyewe nimesoma kwa kwa wewe kwamba unajibu mambo aliyokuwa sio, na mashahidi wapo wanashuhudia